Shirika la kutoa misaada kwa watoto lasema mwanzilishi wake alitekeleza unyanyasaji wa kingono. Jeshi la Nigeria lazuia mashambulio ya waasi ya ndege zisizo na rubani. Mwanamke asambaa mitandaoni kwa kumtunza nduma kwa karibu miaka miwili Kenya. Na Marekani yaonya dhidi ya kutwaliwa kwa ukingo wa magharibi. Naam. Natumai ubweri wavyo pote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Hujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Jina langu ni Kantona Joseph. Mfalme Charles amekuwa mfalme wa kwanza wa Uingereza kusali katika huduma ya umma na papa tangu kutengenezwa kwa kanisa karne 5 zilizopita, kuashiria wakati wa kipekee katika historia ya kidini. Mfalme Charles alisali pamoja na Papa Leo, mkuu wa kanisa Katoliki, wakati wa ibada ya kiukumene katika kanisa maarufu la Sistine Chapel siku ya Alhamisi, ishara ya umoja na Waanglikana na Wakatoliki wa Roma kote ulimwenguni. Mwishoni mwa ibada fupi, Papa Leo alisema kwamba wanaomba Mungu Baba yao ama Baba yetu, wewe uliyeziumba mbingu na dunia na kutufanya kwa mfano wako mwenyewe, utufundishe kuona mkono wako katika kazi zako zote na mfano wako kwa watoto wako wote. Kwa Charles na Camilla wakiwa katika ziara ya kiserikali ya siku 2 huko Vatican, waliketi pamoja na mita chache kutoka kwa Papa mbele ya kutaniko iliyokuwa na safu za makardinali ambao wote walisimama mwishoni mwa sala na kusema amina. Shirika la kutoa misaada kwa watoto lasema mwanzilishi wake alitekeleza unyanyasaji wa kingono. SOS Children Villages, shirika la kutoa misaada linalotoa huduma zake katika zaidi ya nchi 130, lilisema Alhamisi mwanzilishi wake alifanya unyanyasaji wa kingono na kimwili kwa miongo kadhaa kabla ya kifo chake mwaka 1986, na ina rekodi za kesi 8 ambapo fidia ililipwa. Shirika hilo la misaada la Austria ilianzishwa mwaka 1949 kusaidia watoto mayatima katika vita vya pili vya dunia. Ilitoa tangazo hilo na kushughulikia madai na unyanyasaji katika miaka hivi karibuni katika vituo vyake kadhaa nchini Australia. Waasi wa Kiislamu walianzisha mashambulio kwa wakati mmoja katika wilaya 4 kaskazini mashariki mwa Nigeria na kutumia ndege zisizo na rubani na silaha nzito kuteketeza kambi ya kijeshi kabla ya kutimuliwa na wananchi. Msemaji wa jeshi la Nigeria amesema Alhamisi hii wanajihadi walifanya mashambulio kati ya siku ya saa 6 usiku na saa 9 masaa ya GMT kwenye maeneo matatu ya wanajeshi katika jimbo la Borno na jingine katika jimbo la jirani la Yobe. Mwanamke mmoja katika kaunti ya Garissa nchini Kenya amesambaa kwenye mitandao ya kijamii kushangaza wengi nchini humo kwa kumtunza duma kwa kipindi cha takribani miaka miwili.
Miongoni mwa yale ambayo yamekuwa yakimfanyia duma huyo ni pamoja na kumlisha, kumwogesha na hata kutembea naye. Kulingana na shirika la huduma za wanyamapori nchini Kenya, KWS, mwanamke huyo aliamua kumchukua na kumtunza baada ya kubaini duma mdogo alikuwa ametelekezwa. Ingawa kitendo chake cha huruma na kujitolea kilivutia wengi, lakini kilikuwa kinakinzana na sheria za utunzaji wanyamapori. Maafisa wa KWS walimchukua duma huyo na kumkabidhi kwa wataalamu wa mifugo kwa uchunguzi wa kiafya. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani amesema kuwa hatua ya bunge la Israel kuelekea kutoa eneo la ukingo wa magharibi unaokaliwa na kwa mabavu kutatishia mpango wa Washington wa kumaliza mzozo wa Gaza. Katika jaribio la kutaka kumwaibisha waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, wanasiasa wa kisiasa za kali za mrengo wa kulia walichukua hatua ya kutoa idhinisho la awali kwa mswada unaoipa Israeli mamlaka ya kunyakua ukingo wa magharibi. Wapalestina wanadai ukingo wa magharibi unaokaliwa kwa mabavu na Israeli tangu 1967 ni sehemu ya taifa huru linalotarajiwa. Shirika la reli Tanzania TRC limetoa taarifa kuhusu ajali ya treni ya umeme EMU iliyokuwa ikisafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma majira ya saa 2 asubuhi kutoka Oktoba 23 mwaka huu katika kituo cha Ruvu. Shirika limesema kuwa ajali hiyo ilitokana na hitilafu ya kiuendeshaji na taarifa za awali hakuna tukio la kifo. Taarifa ya leo Oktoba hii ilitolewa na TRC imebainisha kuwa timu ya wataalamu inaendelea na uchunguzi wa kina na juhudi za kuhakikisha kwamba huduma zinarejelea haraka. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Rais wa Marekani Donald Trump atangaza vikwazo vikubwa dhidi ya Urusi kuhusu vita vya Ukraine. Jambo pekee ninaloweza kusema ni kwamba kila ninapozungumza na Vladimir tunakuwa na mazungumzo mazuri na kisha hayaendi popote. Lakini tizama, anapigana vita, yuko kwenye vita vikali vya pande mbili, na ndivyo vita vilivyo. Lakini ninaweza kusema muda umewadia wa kufikia makubaliano. Watu wengi wanakufa. Tangazo la vikwazo hivyo limewadia siku moja tu baada ya Trump kusema kuwa mkutano uliopangwa kufanyika na rais wa Urusi Vladimir Putin mjini Budapest utasitishwa kwa muda usiojulikana. Mapema Jumatano, Urusi ilitekeleza mashambulio makali ya mabomu dhidi ya Ukraine yaliyoua takribani watu 7 wakiwemo watoto. Vikosi vya Marekani vimeshambulia meli nyingine iliyodaiwa kubeba dawa za kulevya wakati huu katika maji ya bahari ya Pacific, Pentagon imesema. Kwa mjibu wa waziri wa ulinzi wa Pete Hegseth, watu wawili waliokuwa ndani ya meli hiyo waliuawa na kuna wanajeshi wa Marekani waliojeruhiwa. Meli hiyo ilijulikana na ujasusi wa Marekani na inaaminika kubeba dawa za kulevya kwenye njia inayojulikana kwa usafirishaji katika maji ya kimataifa ya Hegseth ameongeza. Shambulio hilo lilikuwa na la 8 la Marekani dhidi ya boti zinazoshukiwa za dawa za kulevya tangu Septemba 2, lakini la kwanza katika Pacific. Rais wa Marekani Donald Trump amesema ana mamlaka ya kisheria
kuendelea kulipua boti katika maji ya kimataifa, lakini akasema anaweza kwenda kwenye bunge la Congress la Marekani ikiwa ataamua kupanua malengo yake katika nchi kavu. Takribani watu 34 wameuawa katika mashambulio ya Marekani dhidi ya boti zinazodaiwa kuwa na madawa ya kulevya, ikiwa ni pamoja na shambulio la hivi karibuni dhidi ya meli iliyokuwa chini ya maji katika visiwa vya Caribbean. Wanaume wawili wamenusurika kwenye shambulio wiki iliyopita na walirejeshwa nchini Colombia na Ecuador. Serikali ya Ecuador baadaye ilimwachilia mtu mmoja aliyetambuliwa kama Andres Fernando Tufino, akisema hakuna ushahidi wa makosa anayoshutumiwa nayo. Mwanaume mwingine kutoka Colombia inasemekana bado amelazwa hospitalini. Baraza la Katiba la Cameroon limesema kuwa itatangaza matokeo ya uchaguzi wa urais siku ya Jumatatu tarehe 27 Oktoba hii saa 10 ama saa 5 asubuhi kwa saa za huko. Haya yanajiri baada ya kuhitimisha kusikilizwa kwa kesi hii leo. Majaji walitupilia mbali maombi yote ya ama kufutwa kwa sehemu au uchaguzi wote. Hivi karibuni kanisa Katoliki nchini Cameroon limewataka wa majaji wa baraza la katiba kuhakikisha uamuzi wao unaonesha matakwa ya wapiga kura, likiomba kwamba matokeo yasibadilishwe ili kumpendelea mgombea mwingine. Kabla ya kutangazwa kwa matokeo hayo, miji mikubwa nchini Cameroon imekumbwa na maandamano, huku wengi wakiekemea ukiukwaji mkubwa wa zoezi la uchaguzi. Msemaji wa zamani wa serikali Issa Chiroma Bakari alijitangaza kuwa mshindi wa uchaguzi huo na kumtaka Rais Paul Biya akubali kushindwa. Mamlaka hiyo ilieleza hatua yake hiyo kuwa kinyume cha sheria na kuwataka wananchi kusubiri matokeo rasmi ya baraza la katiba. Makamu rais wa kamati ya kimataifa msalaba mwekundu Gilles Gamonia ameelezea kuwa kwa sasa kuna takribani mizozo 50 ya silaha inayoendelea barani humo. Hiyo inaashiria ongezeko la 45% tangu mwaka 2020 na hivyo kuiweka mizozo ya Afrika kuwa 40% ya mizozo yote ya silaha ulimwenguni. Miongoni mwa nchi zinazozongwa na mizozo ya silaha ni kama Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Sudan, Mali na Niger. Bara hilo lina takribani watu bilioni 1.4 na lina utajiri wa madini na idadi kubwa ya vijana, lakini sehemu nyingi bara hilo limekumbwa na umaskini na ukosefu wa usalama. Kulingana na Gobernia, mizozo hiyo imesababisha watu milioni 35 kuyakimbia makazi yao, hiyo ikiwa takriban nusu ya wahamiaji wote ulimwenguni. Unaendelea kupokea taarifa hii ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Sasa hivi basi tunajiunga na shirika la DW kwenye ripoti, uchambuzi na vile makala, ambapo ni awamu ya pili ya matangazo yetu, wakiwa ni washirika wetu katika matangazo haya. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio ameelekea ziarani Israel. Anatazamiwa kukutana kwa mazungumzo na waziri mkuu wa taifa hilo Benjamin Netanyahu. Atafanya ziara hiyo wakati ambapo makamu rais wa Marekani J.D. Vance akilikosoa bunge la Israel kwa kupigia kura mpango wa kunyakua ukingo wa Magharibi. Angela Mdungu na taarifa hiyo kwa kina. Waliotangulia wa Marekani zinalenga kudumisha usitishaji wa vita vilivyodumu kwa miaka miwili kati ya Hamas na Israel katika ukanda wa Gaza. Kwenye ziara hiyo, Rubio anatarajia kukitembelea kituo kipya cha kudumisha makubaliano kati ya Hamas na Israel kilicho chini ya Marekani. Tutakwenda kukiona kituo cha uratibu wa raia na jeshi, ndio kwanza kimeanza. Tutawapa wafanyakazi wenye uzoefu wa Wizara ya Mambo ya Nje jukumu la kuwa pale na kusaidia kuratibu juhudi zote. Ni muhimu hasa katika wiki zijazo kuendelea kudumisha usitishaji wa mapigano.
Muda mfupi kabla ya kuanza safari yake, waziri huyo wa mambo ya nje wa Marekani, hata hivyo, alionya kuhusu hatua zinazofanywa na bunge la Israel zinazolenga kutoa ukingo wa Magharibi. Rubio amesema hatua hizo zinauhatarisha mpango wa Trump wa kuvimaliza vita vya Gaza. Naye makamu wa rais wa Marekani JD Vance, aliyekuwa Israel siku moja iliyopita, ameikemea pia hatua hiyo na kusisitiza kuwa Israel haitalinyakua eneo hilo. Jana Jumatano, bunge la Israel lilipitisha miswada miwili inayolenga kuunyakua ukingo wa Magharibi. Hatua hiyo imejiri wiki moja tu tangu kuanza kutekelezwa kwa mpango wa Trump wa kusitisha vita kati ya Israel na wanamgambo wa Hamas. Katika hatua nyingine, shirika linaloviwakilisha vyombo vya habari vya kimataifa nchini Israel na katika mamlaka ya Palestina, FPA, limeelezea kusikitishwa kwake na kitendo cha mahakama ya juu ya Israel cha kuahirisha uamuzi wa ombi la kuwaruhusu waandishi wa habari wa kigeni kuingia Gaza mara moja. Tangu vita vilipoanza Gaza Oktoba 2023, mamlaka za Israel zimekuwa zikiwazuia waandishi wa habari wa kigeni kuingia katika ukanda huo na kuwaruhusu baadhi yao chini ya udhibiti mkali. Chama hicho kiliwasilisha ombi la kutaka ruhusa ya kuingia Gaza mara moja kwa waandishi wa habari wa kimataifa mara baada ya makubaliano ya kusitisha vita. Mahakama ya Israel ilizipa mamlaka husika mwezi mmoja wa kuandaa mpango utakaotoa ruhusa kwa waandishi hao kuingia ukanda wa Gaza. Haya, asante sana Angela Mdungu kwa taarifa hiyo. Nazidi kusonga mbele kwenye taarifa nyingine kwamba Mfalme Charles ambapo wa Uingereza amekuwa kiongozi wa kwanza wa kanisa la England kusali hadharani pamoja na kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Leo wa 14. England ilitengana na kanisa la Roma miaka 500 iliyopita. Silvia Mweuzi na taarifa hiyo. Mfalme Charles mwenye umri wa miaka 76 akiambatana na mkewe Malkia Camilla waliungana na Papa Leo kwenye kanisa dogo la Sistine ambako misa hiyo ilifanyika kwa dakika 30 ikijumuisha taratibu za Kikatoliki na Anglikana. Ibada hiyo iliyofanyika katikati ya ziara rasmi ya familia ya kifalme kwenye mji wa Vatican iliashiria kuimarika upya kwa uhusiano mkubwa kati ya makanisa hayo mawili. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa utawala wa kifalme wa Uingereza kufanya ibada hadharani pamoja na Papa tangu Mfalme Henry wa 8 alipovuruga uhusiano na kanisa Katoliki la Roma mnamo mwaka 1534. Hali hiyo ilichochewa na hatua ya Papa kwa wakati huo kukataa kuvunja ndoa ya Mfalme Henry ili amuoe mwanamke mwingine, hatua iliyomfanya mfalme kuwa kiongozi wa kanisa la England. Mfalme Charles ambaye ni kiongozi wa juu kabisa wa kanisa kuu la Anglikana, mnamo mwezi Mei alikutana na Papa Leo aliyechukua madaraka kama kiongozi wa kanisa Katoliki lenye waumini bilioni 1.4 ulimwenguni baada ya kifo cha Papa Francis. Mfalme na mkewe Camilla mapema leo walikaribishwa kwenye makazi ya kitume ya Papa kwa hafla ya gwaride la heshima iliyofanywa na kikosi binafsi cha ulinzi wa Papa cha Swiss Guard kabla ya mkutano wa faragha na Papa Leo kwenye maktaba ya Papa. Baadaye Papa aliongoza ibada ya misa kwenye kanisa dogo la Sistine sambamba na askofu mkuu wa York Stephen Cottrell ambaye kwa sasa ni kasisi mwandamizi wa kanisa la England. Misa hiyo ilihudhuriwa pia na viongozi wa makanisa yote ya Kikatoliki na Anglikana, wanasiasa, wanadiplomasia na wawakilishi kutoka kasri la Windsor, na ilijikita katika masuala ya utunzaji na ulinzi wa mazingira, swala ambalo kwa muda mrefu linapigiwa upatu na Mfalme Charles. Jinamizi la kutengana kati ya Roma na kanisa la England bado lingalipo hadi sasa, licha ya kuwepo kwa hatua kubwa za kubadilisha hali katika miongo ya karibuni. Mwaka 1961 hayati Malkia Elizabeth wa pili, mama yake Mfalme Charles, alikuwa wa kwanza kutoka familia ya Uingereza kuitembelea Vatican tangu mgawanyiko huo. Mwaka 2013 kulifanyika mabadiliko ya sheria iliyoondoa kifungu kilichosema ikiwa mtu kutoka familia ya kifalme atamuoa Mkatoliki ataondolewa sifa ya kuwa mfalme, ingawa bado wao wenyewe wanalazimika kuwa wa Protestanti. Kasri la Buckingham limeitaja ziara hiyo kuwa ya kihistoria, ingawa inafanyika katikati ya kiwingu cha ufichuzi mpya kuhusiana na kaka yake Mfalme Charles, mwanamfalme Andrew anayehusishwa na kashfa ya kingono inayomhusisha mhalifu wa zamani wa ngono Jeffrey Epstein. Asante sana Silvia Mweuzi kwa taarifa hiyo
kutokea Vatican. Wakati huo basi nazidi kusonga mbele kwenye taarifa yetu ya habari, msikilizaji, kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio 14 Africa. Tunashirikiana na DW katika matangazo haya awamu hii ya pili ya ripoti za waandishi, uchambuzi na makala. Jeshi la polisi visiwani Zanzibar limewataka maafisa wake kufanya kazi kwa umakini kuelekea uchaguzi. Lengo ni kuendeleza historia nzuri iliyowekwa kwenye kumbukumbu ya mwaka wa 2010. Kwa mara ya kwanza uchaguzi wa mwaka huo haukumwaga damu. Salma Said anaripoti akiwa Zanzibar. Khamis Kombo amewaambia maafisa wa jeshi hilo ambao wanatarajiwa kusimamia uchaguzi mkuu katika vituo vyote kuhakikisha wanafanya kazi kwa weledi na kuacha alama ya historia njema. Kamishna Kombo amewataka maafisa hao kuhakikisha amani na usalama wakati wote wa shughuli ya upigaji kura, wakati wa kuhesabu hadi kutolewa matokeo, ikiwa ndio dhamira ya kufanyika uchaguzi bila kumwaga damu wala kuacha madhara. Uchaguzi wa 2010 nakumbuka ulikwenda nao vizuri na tukapata vyeti vya heshima karibu sote kutoka kwa, nakumbuka Inspector General alikuwa Afande Said Ali Mwema. Nafikiri walikuwepo kwa kipindi hicho, karibu sote tukapata kwa namna uchaguzi ulikwenda. Basi na wewe Mwenyezi Mungu ajalie uende vizuri, tupate hivyo vyeti na vingine zaidi ya vyeti. Katika kusimamia uchaguzi, askari wameagizwa kushirikiana na wananchi katika kuitunza amani, kubaini na kudhibiti uhalifu wa aina yoyote ambao utajitokeza. Naibu mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai Zuberi Chimbela amesema uchaguzi ni jambo ambalo halitaki mchezo. Askari wenzangu, zoezi la uchaguzi ni moja kati ya matukio nyeti na matukio muhimu katika nchi yetu. Utekelezaji wake hauhitaji masihara, utani wala mapuuza. Hivi karibuni katika mikutano ya kutoa elimu kwa wadau, Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC kupitia kamishna wake Awadhi Ali Said aliwahimiza maafisa wa jeshi la polisi na wale wa vikosi vya SMZ ambao ndio wenye kubebeshwa lawama katika chaguzi zote kukiuka haki za binadamu kwamba wahakikishe wanasimamia uchaguzi wa kutumia mbinu walizotumia wakati wa daftari. Kunakuwa na ushindani, kunakuwa na hisia kali, mara nyingine kunakuwa na mkusanyiko, na wakati mwingine kunaweza hata kutokea matukio yasiyotabirika. Jeshi la polisi lina jukumu la kulinda usalama wa watu wote na mali zao na kuhakikisha kwamba hayo yanafanyika bila ubaguzi, bila upendeleo wa aina yoyote au kukengeuka na kuja kushabikia upande wowote. Uchaguzi wa 2010 ndio ulioweka kumbukumbu nzuri kuliko chaguzi zote zilizofanyika Zanzibar ambao haukukumbwa na machafuko. Salma Said, DW, Zanzibar. Asante sana Salma Said ukiwa maeneo ya Zanzibar, ambapo tunaendelea na Afrika leo jioni, ambapo viongozi wa Umoja wa Ulaya wanajadili upungufu wa gesi chafu kwa 90% ifikapo mwaka 2040. Ni kabla ya mazungumzo ya kimataifa kuhusu hali ya hewa yatakayofanyika mwezi ujao. Kuna upinzani unaoongezeka kutoka kwa baadhi ya nchi wanachama kuhusu hatua ya kuchukua kuhusu nishati safi kwa mazingira. Saumu Njama na taarifa hiyo. Kwa 90% utoaji wa gesi chafu ifikapo mwaka 2040 ili kuhakikisha kuwa bara hilo liko kwenye njia sahihi kufikia kutokuwa na utoaji wowote wa gesi chafu mwaka 2050. Hatua ambayo wanasayansi wanahitaja kuwa muhimu ili kuzuia athari mbaya zaidi za ongezeko la joto duniani. Lengo la mwaka 2040 linakusudiwa kuwa daraja kati ya ahadi ya sasa ya kisheria ya kupunguza utoaji wa gesi chafu kwa 55% kufikia mwaka 2030 na lengo la mwaka 2050. Hata hivyo, pendekezo hili limekumbana na upinzani kutoka kwa baadhi ya serikali za nchi wanachama kuhusu jinsi ya kugharamia mabadiliko kuelekea matumizi ya nishati safi, huku zikikabiliana pia na changamoto za ulinzi dhidi ya uchokozi wa Urusi na kufufua uchumi wa biashara. Licha kuongezeka kwa majanga ya hali ya hewa duniani, juhudi
juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi zimepungua kasi, hasa kutokana na hatua za rais wa Marekani Donald Trump za kubatilisha sera za Marekani za kupunguza utoaji wa gesi chafu na kuhimiza matumizi ya nishati mbadala. Mazungumzo ya Umoja wa Ulaya yatazingatia kile kinachoitwa masharti ya kuwezesha, ikiwemo ufadhili na sera za kusaidia ambazo zinahitajika ili kuepuka ongezeko la gharama za nishati kwa raia na kusaidia biashara zinazotokana na ushindani kutoka bidhaa za bei nafuu za China na ushuru wa Marekani. Waziri wa Uholanzi Dick Schoof amesema anatarajia Umoja wa Ulaya utaendelea kushikilia malengo yake ya mwaka 2030 ambayo takwimu rasmi zinaonyesha yanaendelea kutimizwa. Rais wa Halmashauri Kuu wa Ulaya Ursula von der Leyen amewaambia viongozi kuwa mabadiliko kuelekea uchumi safi ni fursa kubwa kwa Ulaya kufufua viwanda vyake na kupunguza utegemezi kwa bidhaa kutoka China ambayo inawekeza kwa kasi katika nishati mbadala. Von der Leyen pia aliahidi marekebisho kadhaa yakiwemo kudhibiti bei katika soko lijalo la kaboni kwa mafuta yanayoingia kutoka masoko ya kigeni. Asante sana Saunjama kwa taarifa hiyo, ambapo tunaendelea kusonga mbele na taarifa nyingine, ambapo tupo mbashara kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio 14 Africa na shirikiana na DW kwenye ripoti za waandishi. Usisahau kujisajili nasi, subscribe, mkwaju follow, vile vile penda video na taarifa ambayo inakupendeza. Usisite kutuandikia maoni yako radio14africa@gmail.com. Pia tembelea tovuti yetu cantona-digital.wordpress.com kwa habari zaidi. Tupokee taarifa nyingine naye Najat Omar. Fedha tangu Goma ilipoanguka mikononi mwa waasi wa AFC na M23 mwezi Januari kumewaacha wakazi wa jiji hilo wakiwa hawana njia rasmi ya kufanya shughuli za biashara kama kuwekeza, kufanya malipo na kubadilisha fedha. Suluhisho lililobuniwa na waasi hao, yaani mfumo wa Kadeko kama taasisi ya umma mbadala kwa mabenki, bado haujafanikiwa kuwashawishi wakazi wa mji huo kama wanavyoeleza hapa baadhi yao. Binafsi sioni faida ya kuweka pesa yangu katika mfuko ule kwa sababu bado nina mashaka juu ya mfumo wake ambao nina hofu unaweza kubadilika wakati wote. Zaidi ya hapo, Kadeko haitambuliwi kimataifa. Mimi siwezi kuchukua pesa yangu na kuiweka katika benki ambayo tayari imetangazwa kuwa haramu na serikali kuu. Kwa hiyo nafikiri hakuna jambo bora la kufanya zaidi ya kuwa mwangalifu na kutafuta njia nyingine za kuhifadhi pesa yangu. Sina akaunti katika Kadeko kwa sababu kwanza sina cha kuweka akiba, lakini pia sijawahi kuiamini Kadeko. Hili halihusiani na uasi huu, imekuwa hivyo tangu zamani. Matokeo ya kukosea imani mfuko wa Kadeko ni kwamba miamala ya kifedha hufanyika kwa njia zisizo rasmi kupitia madalali wa fedha kwa pesa taslimu au kupitia mfumo wa simu wenye viwango vinavyobadilika. Kutokuwepo kwa mfumo rasmi wa kifedha kunadhoofisha uchumi ambao tayari umeyumbishwa na ukosekana kwa usalama thabiti. Pia kunachochea kutoroshwa kwa mitaji kupitia njia za kimagendo kwenda katika maeneo ambayo bado yanadhibitiwa na serikali ya Kongo na wakati mwingine hata nje ya nchi, hasa Rwanda, kama anavyofafanua mchambuzi wa masuala ya uchumi Dadi Saleh. Na kisi kiuchumi ambayo inakatiza mzunguko wa kifedha. Hivi ndivyo mambo yanavyokuwa katika maeneo yote yanayokaliwa na waasi. Ni tatizo, na iwapo hali itazidi kuwa mbaya, mzunguko wa kifedha utaanza kutafuta njia nyingine. Tayari inaweza kuwa Gisenyi katika nchi jirani ya Rwanda na njia nyingine ambazo mara nyingi sio halali. Hata kabla ya kuanguka kwa Goma, sehemu kubwa ya shughuli za kifedha ilikuwa ikifanyika kwa pesa taslimu, lakini kutenganishwa kabisa na mfumo wa kitaifa wa benki kumefanya hali kuwa mbaya zaidi. Kwa wakazi wa Goma, chaguo lilobaki ni ama kuzitunza fedha zao majumbani au kuziweka katika mifumo ambayo uaminifu wake ni wa kutiliwa mashaka. Asante sana Najat Omar. Wakati huo basi nazidi kusonga mbele msikilizaji, ambapo tunakuomba simama kituo hiki idhaa hii ya Kiswahili Radio 14 Africa, ambapo tunahitaji kununua transmitter na station transmitter link ambayo ina uwezo wa kurusha matangazo yetu mbali na kwa njia nzuri
yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625 account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya urushaji wa pesa. Hapo basi wewe ni mshirika wa PayPal, basi unaweza kusacha email cantona.online254@gmail.com, ambapo basi ukisearch hiyo email unapata nafasi ya kuweza changia unachoweza, ili tuweze kuwa na nafasi nzuri ya kuweza kununua transmitter hiyo na station transmitter link. Unaweza vile vile enda pale kwenye Facebook yetu na unatazama pale, utapata link ya PayPal ambayo unaweza kuifuata na baadaye unatoa mchango wako kadri unavyowezeshwa. Sasa hivi basi msikilizaji, na kuelekeza katika studio za DW ambapo Najat Omar vile vile na Lilian Mtono wanatuelekeza katika yanayovuma kwenye mitandao ya mawasiliano. Yani hata kitu kidogo kikitokea tu kwenye jeshi watu wanaona kama ni swala la wanasema wanaunganisha taarifa. Sasa habari ya kufurahisha ni kwamba Lilian, kuna utafiti uliofanywa na watafiti Godfrey G. Homish na Kenneth Leonard kutoka Marekani na kuchapishwa kwenye Journal ya Study of Alcohol, umebainisha kuwa wapenzi wanaokunywa pombe mara kwa mara huwa wana uwezekano mkubwa wa kutokugombana kwa mambo madogo madogo. Mapenzi yao yanakuwa konki kama zege. Kwa mujibu wa utafiti huo uliowahusisha wanandoa wapya walioanza ndoa mpya na wale waliokuwa kwenye ndoa zamani, wanasema kwamba iwapo kama wenza mmoja anakunywa na mwingine hanywi, mapenzi yanakuwa kunakuwa na maneno sana ama kunakuwa na ugomvi, migogoro mingi. Lakini wale ambao kila mmoja anapiga ulabu, yani mahusiano yao yanakuwa yako shata. Maoni ya wadau. Wewe unasemaje lakini? Mimi ninapenda kahawa. Haya, tuendelee maoni. Maoni anaitwa Mama la Mama, anasema mtagombania nini wakati ukilewa hapo hapo unamuona mpenzi wako ndio mchepuko? Mr. Sema anasema sasa itakuwaje kwa wale we pray together we stay strong, manake wale watu ambao wanaamini kwenye Mungu. Hii mambo ya free will hainaga formula bwana. Mapenzi kitu kingine. Aya Juma Viatu anasema hii live tena sio utani. Ulabu unafanya mahusiano yawe concrete. Lila nimeishia hapo. Sina la kuongeza, au ni watafiti. Basi tugeuke na sisi mitandao yetu ya kijamii hapa. Naona muda unakimbia kweli sana. Nianze kusoma maoni kwenye ukurasa wetu wa Facebook na Instagram. Namuona Mzungu Feki Faraja kutoka Kigoma, Tanzania. Anasema nawapata online, mambo ni safi kabisa. Asante sana kwa kutufuatilia. Matunda ya Kiume anasema swala la vita ni hatari kwenye suala la uchumi, na Kim Alube anasema hizo ni propaganda. Kinyume chake Rubio ameipongeza Israel kupitisha muswada wa kuchukua ukingo wa magharibi. Ikiwa hata yeye ni mzayuni, anaanzaje kwa kusua wazayuni wenzake? Hamisi Nyonyo Mnyeusi akiwa Mayamaya Dodoma, Tanzania anasema pamoja sana DW Kiswahili, asante, tunashukuru. Good lucky anasema Israeli haina nia ya kutaka maelewano na Palestina. Haiwezekani kila siku wachukue ardhi za watu halafu wanajinasibu kuwa anataka amani. Hicho kitu hakiwezekani. Bless Malu wa Bendi RC anasema haika viongozi wa Kongo wanapaswa kuijadili hali ya uchumi na usalama wa mashariki mwa miji hiyo. Ya Najat, naona kibao kizuri, tuburudike kidogo, tuvute kidogo pombe. Sawa. Haya, naendelea kukusomea ujumbe, lakini sasa naangalia kwenye YouTube. Robinson Kachumita anasema ninafuatilia matangazo ya DW Kiswahili jioni hii nikiwa Mwanza. Asante sana kutokea Mwanza. Deus Dedit Malia ametuandikia kutokea Moshi Makondoshi, Tanzania. Anasema makubaliano ya kusitisha vita huko Israel na Hamas ni wazi kwamba yalikuwa hayana tija yoyote kwa kuwa bado wanazidi kushambuliana. Ali Mrangi kutokea Dar es Salaam anasema shughuli za kiuchumi kuzorota huko DRC kiukweli ni jambo ambalo linafanya nchi kukosa mapato mengi.
Na Mana Jones wa Karagwe namtakia ziara njema waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio kwenye ziara yake huko Israel. Isaya Sambo anasema wananchi wana haki ya kuwa na wasiwasi kwenye taasisi hizo za kifedha, kwani hakuna shughuli inayofanikishwa mahala pasipo na amani. Endelea Najet, endelea tafadhali. Aha. Niendelee. Endelea kutusomea maoni. Sawa. Na nikimwangalia Kina Ulaibu anasema hizo propaganda kinyume chake. Rubio anaipongeza Israel na msaada kuchukua ukingo wa magharibi. Lilian, labda unaweza kuendelea wewe. Namuona hapa Crispin Christopher anasema Putin anatetea maslahi yake, hataki kuchezewa kama mtoto. Hii ni ripoti tulikuwa nayo mchana wa leo. Hamis Nyonyo Mnyeusi kutoka Mayamaya Dodoma anasema maandamano yasipewe kipaumbele, kwani yanaweza kusababisha majeruhi au vifo vya raia huko Cameroon. Ni ametuandikia huyo baada ya kusikia kwenye matangazo yetu ya mchana. Na Franco Kisanga kutoka Isebania mpakani mwa Kenya na Tanzania anasema Cameroon dumisheni amani kwanza. Msikilizaji na mfuatiliaji wetu, hivi ndivyo tunavyohitimisha matangazo yetu ya jioni, na kutoka hapa Bona hatuna la ziada. Mimi ni Lilian Mtono, mwenzangu alikuwa ni Najet Omar, lakini tuliongozwa na Selina Mbemo. Asante sana na tunakutakia jioni njema. Ndio hali ambayo inajitokeza. Asante sana kikosi kizima hicho. Wakati huu basi narejea kwenye studio hizi, basi tupokee Kiziba Mkonga. Kiziba Mkonga cha sasa, msikilizaji. Kwenye maisha kuna marafiki unaowahitaji kusaidia kusonga mbele, ila usisahau kuwa na marafiki wanaokuzuia usirudi nyuma. Kwenye haya maisha kuna marafiki unaowahitaji wakusaidia kusonga mbele, ila usisahau kuwa na marafiki wanaokuzuia usirudi nyuma. We have the pushers and the backup friends. It is very, very important to have both, dear listener. We have the pushers and the backup friends. Na maisha kuna marafiki unaowahitaji kusaidia kusonga mbele, ila usisahau kuwa na marafiki wanaokuzuia usirudi nyuma. Na hicho ndicho Kiziba Mkonga cha sasa.